Kwenye chaneli yetu leo tujifunze jinsi ya kutuma document au kuattach document kwenye email unapomtumia mtu, aidha ni mfanyakazi unatuma maombi ya kazi, au serikali saizi imeanzisha mfumo wa wafanyakazi kutuma madai kwa njia ya email. Basi unachotakiwa kufanya cha kwanza ni kwenda kwenye Gmail ambako unakuwa email yako ile ulishaiweka. Basi hapo utabonyeza hii alama ya peni au penseli chini kulia, kwa maana ya kwamba utabonyeza compose. Baada ya hapo utaletewa ukurasa ambao unatakiwa uandike na uandike email yako na uattach document. Kitu cha kwanza inaonyesha hii email imetoka kwa nani. Kwa hiyo hapa hakikisha iko email address ya kwako. Alafu inaenda kwa nani? From, iwe email ya kwako, to unayemtumia. Kwa hiyo hapo unaandika, natoa mfano. Kwa utaandika labda hiyo luotamazingira@gmail.com, subject utaandika tu kwa kifupi hiyo email inahusu nini, labda madai likizo. Halafu hapo utaandika unachotakiwa kuandika kwa kifupi, kwamba aidha madam kwaju saa. Halafu utaandika labda andika nani yako, email yako hapa, vyovyote utakavyo natakiwa kuandika. Ukishaandika hapa mwishoni, unamalizia labda jina lako, let me see, hapo hivi. Alafu sasa jinsi ya kuattach document, inabidi labda uattach barua ambayo iko scanned, ambayo unakuwa ulisha scan tayari barua, labda vyeti sijui, au cheti cha kuzaliwa cha kwako, si cheti cha ndoa, labda vyeti vyako vya kuhitimu shule, unatuma maombi ya kazi sehemu. Unachotakiwa kuja, unakuja kubonyeza, kuna kama kapini haka hapa juu kabisa upande wa kulia, kuna pini na kama kamshale. Sasa unabonyeza hapa kwenye kapini, ndio hapo pa kuweka attachment. Ukibonyeza hapo kapini italeta attach file, utabonyeza attach file, itakuleta huku ambako utabonyeza list hapo juu kushoto juu. Baadaye utabonyeza hiyo document unayotaka kuituma iko wapi, iko maeneo gani. Kama iko kwenye simu, mimi iko kwenye simu, natoa mfano, mimi iko kwenye simu, naweza kuwa kwenye simu, naweza kuwa kwenye download, naweza kuwa kwenye image, whatever, lakini mara nyingi zinakaa kwenye simu kama unatumia simu. Kama unatumia computer, PC, laptop, kama ni ile desktop, itakupeleka kwenye mafaili kule kwenye drive D au drive C, utachagua wewe huko, utachagua drive C au drive D, afu unachagua folder uliloweka ile document yako na upload. Kwa hiyo mimi hapa hapo nachagua folder sasa ambalo tuseme labda pictures hii. Natoa mfano, niko document moja wapo labda hii hapa. Unachagua document, ukishachagua document tayari imekuja hii hapa kama unaona. Kwa kama zinahitajika mbili za kuattach, unarudi pale pale penye kapini hapa juu. Ukibonyeza hapo ambako kamekaa kama kamshale katikati ya hizo nukta tatu na haka kapini, hiyo maana yake tayari unatuma. Usibonyeze hiyo, itatuma, afu itatuma email ikiwa empty, haina attachment. Kwa hiyo ubonyeze haka kapini, hakikisha unaenda tena, unarudi tena hapa, unaenda tena unachagua document ambayo unataka kutuma ya pili, unayotaka kuiattach ya pili yake,
unachagua. Kwa hata kama ziko dokumenti tatu nne tano zote, basi unafanya hivyo hivyo, una tumia mfumo huu. Alafu ukimaliza kuattach dokumenti zako, unabonyeza sasa haka kamshale ambako kako katikati ya pin na hizo doti tatu, kwa maana ya send. Kwa ukibonyeza send, basi sending message. Imeshaenda. Kwa hakiki kama imeenda, njoo kwenye send. Kwenye send utaikuta hii hapa, mi madai ya likizo. Imeenda. Ukiona haionekani hapa kwenye send, inaweza ikawa iko kwenye draft. Ukiona iko kwenye draft, manake bado haijaenda, aidha kwa ajili ya network au vipi. Kwa hiyo unapotuma document hakikisha imeenda, njoo kwenye send, fungua, angalia. Ukiiona hapa kwenye send kama hivi hapa, madai ya likizo, basi unajua hiyo document yangu imeenda. Ndugu wasikilizaji, ndugu watazamaji wa chaneli yetu, usisahau kusubscribe na kushare ili watu wengi waje wajifunze na we mwenyewe, ili tukiposti video nyingine basi usiikose. Nitaposti vitu mbalimbali vya kujifunza vya teknolojia, na kama kuna kitu chochote unataka tujifunze pamoja hapa, komenti hapa chini, mimi nitakifanyia kazi, nitaileta video yake jinsi ya kukifanya hicho kitu. Asanteni kwa kunisikiliza.